Kibali cha kupita hii njia. Unajua sasa hivi nchi yetu sio magari tu, hata binadamu atakuwa uwe na leseni ya kufanya wewe utembee sehemu na sehemu. Unaweza ukanionyesha leseni yako? Sawa, labda leseni hauna, umeisahau juu ya kabati. Nionyeshe fire extinguisher baba. Lazima binadamu yoyote katika nchi yetu sasa hivi atembee na fire extinguisher, kwa sababu jua ni kali sana, muda wote unaweza ukalipuka wewe. Unajipulizia fire extinguisher. Hata samani. Mimi sio kaka. Mimi nimekuwa gari au bodaboda. Kivipi fire extinguisher? Maana sasa hivi binadamu yoyote katika nchi yetu anatakiwa atembee na fire extinguisher, kwa sababu jua ni kali sana, linavyokumulika wewe unaweza ukawaka. Muda wote unabidi uji extinguish. Kwa hiyo wewe unashangaa, kwa labda vipo kwenye pochi yako, na siku hizo labda kwenye vipochi vyenu mnaweka vitu vya ajabu ambavyo sisi hatujui. Mimi naitwa Fande Kabora. Kwa hiyo siku hizi na wanadamu nao wanatembea na vitu hivi. Lazima utembee na hivyo vitu, na kama hivyo vitu hauna, hivyo vitu kama hauna, hivyo mimi ni afande dada. Sasa huo afande wako usinishike. Unabisha. Utapiga magoti. Usinishike. Bora nipige magoti so usinishike. Ah, sawa. Unaitwa nani? Sawa, unaitwa nani? Na kwa kosa ulifanya wewe hapa, adhabu yako ni shilingi 30. Bila 30 hapa dada uondoki mguu kwa mguu hadi kituo cha polisi cha kati cha Tabata shule. Unabishana na unabishana chombo cha dola. Ha? Nipeleke huko. Ah, kabocha. Niaje mwanangu? Unamshika askari hivi? Sasa jana mwanangu mambo gani sasa, kama umeondoka na nile nyagi umeumtua kidogo mwanangu umekimbia nayo, mambo gani sasa? Au mambo sio. Sasa saisha. Sema afande kabocha mjinga wewe. Sawa. Acha ujinga kwa siri. Mwanangu msikia kwanza. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Oh, tulia kwanza. Sister, sister, umeelewa huyu jamaa? Alafu unajua mnanishangaa. Nisikilize. Mimi nimeshakuelewa. Umemind ili zigo. Sasa nisikilize. Wewe nimetoka kule unajifanya wewe afande. Ngoja nitakie utiririke. Acha mambo mengi. Bwana sister vipi, nimekuelewa fresh. Tiririka mtoto wa kiume wewe. Kwa hiyo tunafanyaje? Utasutwa mwisho wa siku. Mtoto nimemuelewa kweli. Sema tu mimi nimeshindwa kujiongeza. Cholo naye sijui katokea wapi cholo. Cholo sholi kanialibia, cholo sholi, cholo sholo sholo, nimemtaja mara tatu. Sasa yule mdada naye hapa, kwa kweli zero out.